Don't forget to subscribe, to like, to comment, to share, also to turn on notification. Okay, CCR Sport, we cover some football highlights, so make sure that you subscribe. Also, you don't forget to like and comment for more updates. That's all. Karibu ewe mpenzi wa michezo, hasa mpira wa miguu, na wewe usiye mpenzi wa michezo, kwa sababu michezo ni burudani. Sasa kwa siku ya leo upo sehemu sahihi kwa habari zote na za msingi kuhusiana na mchezo wa mpira wa miguu. Sisi tunakuletea habari zote za muhimu, matukio kama ya magoli, matukio ya kadi nyekundu, mchezaji kuumia, usajili mpya na matukio yote ambayo yanahusiana na mchezo wa mpira wa miguu. Sasa kwa upande wa matukio hayo, basi huwa tunaziangazia zile ligi maarufu zaidi duniani na zile ambazo ni ndogo kidogo, ili kuhakikisha kwamba kila shabiki yetu anapata kile anachokihitaji na kwa wasaa au kwa muda sahihi na kwa haraka zaidi. Asante, endelea kutusapoti.